Na mkwengeneko ni kwamba kamati ya kusikiza malalamishi kuhusu uharibifu wa mazingira hapa nchini, NECC, sasa imesimamisha uchimbaji madini katika baadhi ya migodi maeneo ya Jaribuni Ganze, kaunti ya Kilifi, kwa misingi kuwa wahusika hawazingatii sheria za kulinda mazingira. Zumulo Wanji anaarifu zaidi. Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa katika eneo la Jaribuni ambapo kamati maalum kuhusu upokeaji wa malalamishi kuhusu uharibifu wa mazingira katika eneo hili umezuru eneo hili na kuwataka wakazi wa eneo hili kuhakikisha kwamba wanafuata sheria za mazingira, la sivyo timbo hizi za uchimbaji madini ziweze kufungwa. Hawa wananchi wako na haja na kupata pesa. Lakini pia inafaa wajue rasilimali kama iron ore, kama minerals zingine ni mali ya serikali. Lazima wawe na kibali. Hata ukitaka kuzika mtu, ukichimba upate kuna iron ore hapo chini, lazima upeleke ripoti kwa serikali kabla hujaendelea na hiyo maneno. Unajua katika ile sheria au ile MK Act wameweka kuna environmental impact assessment. Na hapo wakati anafanya environmental impact assessment, every investor anaulizwa kama atafanya nini, atatumia nini, baruti, si ndivyo? Yes. Wengine maybe walificha hawakusema watatumia baruti na baadaye wakafanya nini, sio tatizo, si ndivyo? Kuna njia wanaweza jiandikisha kama CDA, hiyo ni Community Development Association, wapate license, wafate hizo licenses huko kwa Ministry of Mining na waendelee na kazi yao. Maofisa wako hapa on the ground, watu wanema wako, watu experts wanema pia wako ambao watawasaidia kufanya environmental impact assessment, geologists wako ambao wanaweza fanya utafiti bila hata kuchimba. Kulingana na kamati hii, basi kila mmoja ambaye anashughulika na shughuli za uchimbaji migodi katika eneo hili sharti awe na kibali rasmi kutoka kwa serikali, la sivyo hatua kali za kinidhamu zitaweza kuchukuliwa dhidi yao. Hata kitu ikifanyika kama hapa, kama wako na kibali ya serikali, wako na uwezo wa kuenda kuomba compensation ama usaidizi kutoka kule. Lakini sasa kitu ikifanyika hapa, kwanza wote wanafaa washikwe, wapelekwe, wafungiwe ndani kidogo, miaka kadhaa, kwa sababu wanahatarisha maisha yao wenyewe, wanahatarisha maisha ya watoto wao. Hawa watoto saa ile wanachimba hapa, kama hakujanyesha, hiyo dust inaingia kwa vifua za watoto. These are the things that they need to be captured, and then moving forward all of them are supposed to install them. Na sio ati tunapembeleza mtu, ni lazima wakati huu kila mtu hapo na right yake kufanya nini? Kuwa na mazingira iliyo safi. Naona ni afadhali tuwe na kibali, kwa sababu kuna ajali inaweza ikafanyika. Tukienda na hicho kibali tunaweza tukasaidika. Ama mtu ameumia, amepata hasara, naweza tukatutetea. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio. Namshukuru sana Zumulo Wanji kutoka kaunti ya Kilifi, ama eneo la kitalii kama anavyopenda kuliita.